Elle demande quoi? Comment les préparations contre les MBA-sites là au... On va essayer de reposer au maximum les joueurs, reposer parce que ils ont joué hier, le match se suit dans un court, dans un laps très court de temps, et on va travailler sur la récupération tout en prenant au sérieux vraiment au maximum ce match parce qu'il va être très difficile. Anasemaje, tunasafiri kwanza tupate hata nafasi ya mapumziko kwa sababu tulicheza tu juzi hapa, lakini tunategemea match itakuwa ngumu, lakini vile vile na sisi tunaenda kujiandaa kwa matokeo mazuri. Tuna pressure yote kwenye mechi hizi mbili zilizobakia kwa sababu hawajafungwa mchezo wote, hawajapoteza alama tatu. Est-ce qu'il y a quelques difficultés de des matchs que qu'il remène? Il y a quelques difficultés. Il y a la fatigue, tired. The player no recovery. The game is near, after today one game, it's a tough game. The player is very tired, need recovery. And this is my first difficult for this game with the tough games. Anasema kuna mchoko, tatizo kubwa ni mchoko kwa sababu tulikuwa tuna game juzi na wachezaji hawajapumzika. Kwa hivyo tunahitaji muda wa kupumzika na hiyo ndio changamoto kubwa. Amejiandaaje sasa kuhakikisha kwamba anamaliza ligi bila kufungwa kwa mechi hizi zilizobakia? Comment préparez-vous pour terminer la ligue mais pas être éliminé à un match? Serious every time, serious. Serious every time, serious. Yani tuna serious mwingi kwa kazi. Kila time tuko serious ndo maana. Wachezaji gani ambao wataenda kukosa mchezo huo wa Mbeya City? Wa Mbeya City. Mchezaji gani ambao watakosa mchezo dhidi ya Mbeya City? Quel joueur qui va notre qu'il va être notre participer à cette match? On va voir, on ne sait pas encore en ce moment-là, on va voir l'état des joueurs, blessures, parce, les joueurs. Parce qu'on n'a pas voir Chico Shindi and others are not available here. That's why we are asking. Subir, no problem. Anasema hatujajua, labda kuna wengine watapata majeruhi, labda wengine, so tunaangalia huko. I think Chico is receive a little injury. We look today with the doctor if he's fresh for Mbeya game or not. For now, I don't have a response. You know. Anasema Chico Ushindi alipata injury ya goti. Sasa aliambiwa na daktari kama kidogo injury, no injury, injury kidogo ndogo sana. Sasa hatuna uhakika kama atacheza au hatacheza. Tunaangalia baada ya game. Safi, asante.